Mbona umechelewa mpaka saa hizi? Dereva wangu vipi, mbona uniangusha? Nimekuaga huruma muda usiku uingia nimekuruhusu ondoka na gari. Sasa unasumbua mpaka saa hizi. Toka jana nimekupa appointment kwamba leo mimi na kikao asubuhi. Sasa mpaka saa hizi unachelewa. Si unajua baba lazima mafureni. Tayari basi kuwahi. Au kwa sababu nimekuwa makosa mimi kuhusu kwa gari jana. Nimekuwa huruma usafiri usiku mafureni mimi tabu nikuhusu pale na gari mpaka saa hizi. Okay, basi tutaji kuwahi. Mheshimiwa. Ana mbele ana nyuma ni mpumbavu tu. Kulewa. Unataka kusamisha ujue. Mimi napigana maisha yako. Ina maana kusimamia usiolewe, ina maana napigana maisha yako, uwe na maisha baadaye. Sio kama wala mimi na kukataza kuolewa, lakini napigania maisha yako. Kumbuka, mimi ni mgomisi wako wewe.
WhatsApp ya mimi. Ebu pia wateke nione mara moja. Tena? Sikia. Mguu wako usifanye hivi. Sawa. Umeniona? Unaona? Sawa. Yaani kama ninavyotaka kukiss kwako hivi. Sawa. Usiniwe moja kwa moja madhara yake hapo hivi. Hebu piga mguu wako. Piga. Moja. Piga. Unaona? Sawa. Sawa. Eh? Ya kwanza madhara yake. Sawa. Nasio vizuri hapa. Nakuelewa. Vizuri, eh? Kinachotakiwa unapofanya vitu vyako kwanza uwe na mpango kwamba shabaha yako ifike. Sawa? Okay, naona ngumi. Yaani, mbona? Angalia sasa hivi. Sawa eh? Moja. Sawa eh? Moja. Sawa. Hii ni mic. Sawa eh? Sawa. Mic? Good. Yeah. Sasa eh? Kuna Oizuki. Kuna Jakozuki. Kuna mic. Sawa. Hizi mic ziko tofauti. Kuna mic ya mbele. Kuna mic ya nyuma. Sasa. Oizuki, Jakozuki. Oizuki, Jakozuki. Sawa. Sawa sawa. Sawa. Ya. Hebu tuje nione. Uni. Okay, tuende. Alafu angalia mkono wako unapotoka. Eh? Muangalie mtu macho yake. Simwangalie mtu miguu. Muangalie macho ili uweze kujua anafanya nini. Sawa sawa. Unasikia vizuri? Sasa madhara ya hivyo vitu. Okay? Mawili au matatu. Sawa? Ya. Unaelewa vizuri sio? Ndio. Okay, hebu nione. Nikuonyeshe. Ende? Tutakuwa naye kwa sababu anahitaji msaada wetu. Sawa. Sio wa kwangu peke yangu, wa kwetu sote mimi na wewe. Sawa, nimekuelewa una tatizo. Sawa. Ndio. Karibu sana nyumbani. Asante na karibu kwetu. Siku moja nitakuja, usijali. Cha msingi unatakiwa uwe makini sana sasa hivi. Na usimwamini mtu aina yoyote. Hilo halo usijali kaka. Enjo! Namjua! Namjua! Ingia tu bila kupiga hodi. Utakufa siku nyingine wewe. Yaani unaingia tu kama kwako. Na matatizo yapi? Kuna matatizo nyumbani ja. Matatizo gani? Ndile nyumbani mama ameuawa. Mama mdogo ameuawa ndile. Mama! Mama ndile usilie. Ngoja basi kwanza. Sio. Ngoja basi kwanza. Spirit.
Vipi kaka? Ndile yuko wapi? Ndile sio jasiri. Kwa hiyo ni mwahifadhi tu. Haya ndo mauaji. Na nahisi walikuwa timu hapo. Sikiliza. Huyu ni wa kwetu. Ni lazima tuchukue maiti yetu kazike. Vipi nani wewe? Waziri. Hello? Yeah. Hayo mambo tunayaona.
mrefu sana. Nikikutafuta hakikisha nitakupata. Na nikikukamata Shiva, nitakukatakata kama nyama. Fighting die. Anasema yeye ndio aliyohusika na haya mauaji na ataendelea kufanya mauaji mengine. Sikiliza kakaangu. Mimi nakuahidi nitakuwa bega kwa bega na wewe. Yaani nitakusaidia. Kwa kisha hili swala tunalimaliza. Sawa? Ndani huko. Kwa hiyo hapa tunajigawa. Watatu huko, wawili huko. Okay? Kama hizi hapa zoezi zinatokea. Mimi naomba nisinipe. Naomba nisana msinipe tokuja kuona namna hii jamani. Poa. Hadi ni endelee ni kuja ni mwalimu.
Thank you.
wangu mko wawili tu, nataka kumfanyia kitu kibaya. Sasa sio mtu mzuri. Sasa unasemaje? Nataka